Hey, habari wanafunzi, habari zenu. Tuendelea na kipindi, sasa hivi tuna discuss nursing care for patient with instruction and sprints. Session hii ni session 7, ipo katika moduli ya care for patient with surgical condition. Na mara nyingi tukienda wodini, tumekuwa tukiona wagonjwa wengi wakiwa wamelazwa katika vitanda, wakiwa wamewekewa traction na wengine katika sprints. So ni wakati wako mwafaka sasa hivi kujifunza na kuelewa nini maana ya tractions na sprints na jinsi gani ya kuweza kuhudumia hawa wagonjwa ambao kwenye traction na sprints. Kama kawaida, kabla tujaendelea, tujifunze au tuone zile learning tasks zetu. Tutaona learning tasks zifuatazo, kwamba we'll be able to define what is traction and sprints. We'll be able to identify principles of effective traction. Identify types of tractions, identify type of give care for patient with traction and sprint. Kwa tutakuwa tuna task tatu. Ya kwanza tuta define what is tractions and what is sprint. If you identify principle of effective tractions, ya tatu tuta identify type of tractions, na ya nne you'll be able to give care to a patient with traction and sprint. Tasa tuone definitions of terms. Na kusema tractions ni kwamba ni application of pulling force. Yani pulling force, you pull kwa kutumia nguvu to an injured or diseased part of the body or an extremity. Application of pulling force. There must be a pulling force, nguvu ambayo inavuta kutoka huku kwenda huku. But sprint is a device or instrument used to support or immobilization of a limb or the spine. Kwa tractions una apply pulling force, lakini sprint ni kifaa ambacho kinatumika kusupport kama mtu amepata mvunjiko wa mguu au mgongo, anafungwa kabla ya kupata matibabu zaidi, au wakati mwingine anakaa hapo hapo kwenye sprint kwa ajili ya further treatment. Hiyo ndio tofauti mbili kati ya tractions na sprint. So tractions inatumia pulling force, but sprint ni device or an instrument used for support or mobilization for a limb or the spine. Na mbele yako hapo kuna picha, unaweza kuona mfano wa sprint na traction. Mkono wako wa kushoto kuna sprint. Huyo mtu amepata mvunjiko katika paja, amewekewa sprint ambayo ina immobilize hilo paja kabla ya further treatment au wakati wa rufaa. Lakini mkono wako wa kulia kuna traction. Unaona mtu amewekewa tractions pale, kuna kichuma kimeweza kufungwa vizuri, tutakuja kuona baadaye. So ndio tofauti kati ya sprint na traction. Tractions inafanya pulling force, but sprinting ni device or an instrument ambayo inafanya nini, ina mobilized injured part. Tasa tuone principles of effective tractions. Hapa napo nisikilize kwa makini vizuri sana. Principle ya kwanza inasema hivi: whenever tractions is applied, counter tractions must be used to achieve effective traction. Unapotumia tractions, lazima pawepo na counter tractions, kwamba pawepo na mvutano kati ya eneo iko injured na eneo ambayo nini haliko injured, ili kufanya nini, pawepo na effective traction, mvutano. Unavuta huku na huyu anavuta huku. So counter tractions ni force ambayo ina act katika opposite nini directions. Umepata mvunjiko mkono wa kulia au kushoto huku, huu mkono wa kulia una act kama nini, traction imefanya nini, unavuta namna hii. Hiyo ndio principle ya kwanza, kwamba unapo apply tractions, make sure kwamba kuna counter tractions inakuwa effective ili kuachieve nini, effective tractions. Principle ya pili ni kwamba traction must be continuous to be effective in reducing and immobilizing fractures. Tractions hiyo nini, continuous. So umwekea leo, kesho kaitoa, au kesho kutoka iweka baada ya siku tatu kaitoa, traction inakuwa continuous. Kama ni kwa wiki sita inakaa wiki sita, kama ni kwa mwezi ni mwezi, inakuwa continuous. That's principle number 2. Principle number 3, scheduled tractions is never interrupted. Usi interrupt kwamba ukatoa kile chuma ukafanya eti utandike kitanda au sijui umpeleke sehemu fulani, inakaa pale pale. Kama ni kwa wiki sita ni wiki sita, kama ni mwezi ni mwezi. So principle number 3, do not interrupt scheduled tractions. Principle number 4, weights are not removed unless intermittent tractions is prescribed. Tasa kuna yale mawe yatakuja kuona baadaye ambayo yana kwenye counter tractions, ndio linayokuwa pale kuvuta ile sehemu ambayo imevunjika. Ile weight usi interrupt, kwa sababu uweke pembeni ufanye bed making, uweke pembeni ufanye usafi. Unless kama daktari amesema pipe na intermittent nini traction, kwamba hayakae siku tatu baadaye jiwe litolewe, hayakae siku nne hapa hivyo. Lakini weights are not removed unless intermittent traction nini is prescribed. So hizo ndizo principle nne za msingi ambazo unatakiwa uzifahamu wewe katika effective tractions. Nimesema ya kwanza, whenever tractions is applied, counter tractions must be used to achieve effective tractions. Ya pili, traction must be continuous to be effective in reducing and immobilizing fractures. Ya tatu, scheduled tractions is never interrupted. Na ya nne, weights are not removed unless intermittent tractions is prescribed. Tasa
tuone factor ambazo zinaweza reduce effectiveness ya pull or ikaalter ile counter tractions, kwamba ni factor zipi ambazo zinaweza reduce effectiveness of pull or alter its resistance line of pull must be limited. Kwamba vitu gani uvizingatie ili kufanya ile tractions iwe effective. Sasa kitu cha kwanza, body alignment katika center of the bed when touch is applied. Kwa hiyo mgonjwa wako akae katika tete ya kitanda na katika nini, normal anatomic position, unapo apply nini ile tractions. Body alignment anatomical position ni mguu na katika nini, good anatomical position. But also lobes must not be obstructed. Zile kamba ambazo zinafanya pull, zinakwenda kwenye pull, zinakwenda katika ile kile kinani kipul, zisio obstructed na kifundo au na kitu chote kile. Alafu, weights must hang free and not rest on the bed or floor. Tafadhali sana, yale mawe au lile juu ya ule uzito ule uhang free, usiwe katika kitanda, ani katika kitanda au kaesti kwenye floor. Hapana, lazima ihang nini? Free. Alafu, knots in the lobe or the foot plate must not touch the pull or the foot of the bed. Ile fundo la kwenye kamba lisiguse kile kiberenge ambacho kinazunguka pale kusupport ile tractions, au zisiguse nini, foot of the bed, kwamba katika kitanda pale kwa chini, kwa sababu kile ile fundo liweza lika obstruct likasababisha ile weight isihang free, ikahang tofauti. Sasa tuone types of tractions. We have two types of tractions. Number one, skin tractions, and number two, skeletal tractions. Kuna aina mbili za traction. Kuna skin tractions na ya pili skeletal tractions. Skin kama inavyoeleweka ni ngozi, inatumika nje kwenye ngozi, lakini skeletal inatumika kwenye mifupa, lamba lazima ile traction ingika nini, katika mfupa. Sasa kuna picha hapa inakuoni. So, tuone skin tractions. Skin tractions inakuwa recommended for short time. Skin traction tunaitumia kwa muda mfupi tu, siku mbili mpaka siku tatu, wakati tunasubiri labda mgonjwa apone, apate na maumivu yapungue au uvimbe upungue, kabla hajapelekwa nini, kwenye surgery au kureduce muscle nini, spasm. So skin tractions ni ya muda mfupi kabla hajapata nini, skeletal tractions. Na skin tractions inakuwa accomplished kwa kutumia weight to pull on traction step or on a foam booty attached to the skin. Kwamba mguu au mkono unawekwa namna hivi, alafu anafunga plaster bandage namna hivi, alafu anatengeneza kama kiatu namna hii, afu kwenye kiatu chini pale ndipo anapovuta ili traction iweze kuwepo. Sasa kuna aina tatu za skin tractions kwa hada tunatumia. Kuna back extension tractions ambayo tukuja kuiona baadaye, kuna ambayo inatumika kwa ajili kwa nini, kwa lower legs. Na pia kuna cervical head tractions ambayo inatumika kama mtu anapata neck pain, na kuna pelvic bed ambayo sometimes inaweza kutreat nini, back pain. Hii picha hapa inakuonyesha back extension nini, tractions. Umeona jinsi walivyofunga hizo bandage, alafu kuna plaster kubwa imepita pale na chini ya mguu pale panakuwa pana nini, pana furring force. Kwa hii ni skin tractions, haijaenda katika skeletal, imefungwa kwa nje na inavuta mguu au inavuta limb kwa nje. Hii ni cervical head alter ambayo inatumika kama unapata neck pain au cervical injury. Kwa hiyo inafunga kwa nje, inavuta hiyo shingo ili iwe katika nini, katika normal alignment. Na hiyo ni kama ambayo tumeweza kuiona hiyo. Then hapa kuna cervical nini, kuna pelvic belt, kama mtu amepata mvunjiko ya kiuno anaweka hiyo pelvic belt hapo. Sasa tuone skin traction, sorry, skeletal traction. Tumeona skin traction, skeletal tractions inakuwa applied direct to the nini, to the bone. Na mara nyingi inatumika kutibu fracture za mifupa mikubwa kama femur, tibia and cervical spine. Hiyo ndio picha hapo ya skeletal tractions. Kuna mtu amelala hapo, amewekewa machuma na chuma moja limeenda katika mfupa na linavuta huku chini, huku ukiangalia kunaka kushoto kuna hiyo weight ambayo una hang free, na mgonjwa yuko nini, katika normal anatomical position, amelala vizuri inavyotakiwa na mguu upo katika nini, katika normal anatomical position. Sasa tractions is skeletal tractions inakuwa applied there to the bone, inakwenda katika mfupa kutumia wire au pin. Kwa mfano kuna Steinemann pin au kuna Kirschner wire ambao wengine tunaita nini, K wire. Sasa inaenda katika distal bone of the fracture, na unakuwa mwangalifu na unavuta nini, nerve, blood vessels, muscles na joints. Huo ni mfano wa skeletal tractions. Hapo umeona kwamba hiyo Steinemann pin
imewekwa hapo, imeingia hiyo uwayo, afu kuna steel hapo hapa inataka kuja kunini kuvuta huo mguu, na inaitwa distal of the affected nini part. Tasa tuone kitu cha msingi sana hapa, how to care a patient with traction and sprint. Kitu cha kwanza kabisa ni skin breakdown. Huyu mgonjwa amekaa pale muda mrefu kitandani, anaweza kupata complications za bedridden. So kitu cha kwanza, skin breakdown, assess the skin kuona kama ana any regions or any problem. But also utafanya vitu vifuatavyo katika ku prevent skin breakdown. Uta remove the foam boards and inspect the skin. Kama amekiwa skin traction, uta remove kile kama mfano wa kiatu hivi, una inspect skins na unaangalia ankles mara tatu kwa siku. Alafu na lazima pia mwe wawili, mmoja na support mguu na unyanyua, afu wewe unafanya nini, una inspect, una assess. Lakini pia una palpate katika eneo la tractions kuona kama kuna any kind of tenderness. Give back care at least 2 hours to prevent ulcers. Huyu mgonjwa wako unaweza kumpa back cares, yani kama massage yale maeneo ambayo yako likely kupata nini, pressure sores, na kutumia special mattress ambayo itaweza kumfanya mgonjwa wako alale vizuri, kwa sababu anaweza kupata nini, bed sores. Tasa pia kitu kingine cha kuangalia, unaangalia nerve pressure. Huyu mgonjwa anaweza kupata pressure kwenye nerve, akapata paralysis, so inspect nerve na angalia kama anaweza akapata nini hiyo nerve pressure, na akasija akapata nini, foot drop. Kitu kingine, uta assess sensation and emotions. Utaangalia kama ana complain ana any burning sensations under the traction bandage. Pia uta report kama kuna any problem katika sensation or motor functions. Kingine, unaangalia circulatory impairment. Kwa hiyo baada ya kwa mwekea tractions, at least jaribu kila baada ya 15 mpaka nusu saa, na kila baada ya saa moja kuweza kuangalia kama kuna any circulatory impairment, ambapo utaangalia peripheral pulses, utaangalia color, capillary fills, temperature of the fingers or toes. Cha msingi hapa, anaweza kupata kitu chochote nini, deep vein thrombosis. Na signs za deep vein thrombosis ni calf tenderness, anasikia maumivu katika the paja, swelling, na anaweza akapata positive hormone signs. Tasa pia you are supposed to monitor neurovascular status at least every 4 hours. Unaangalia kama kuna any problems, na kama nilivyosema pale kwamba cha msingi kabisa asija kupata deep vein thrombosis. Kingine, unaangalia effective tractions. Make sure kwamba ile tractions iko effective, kutumia zile principle nne ambazo tumeweza nini kuziona pale. Cha msingi iwepo nini na effective tractions, na kuepusha nini ineffective tractions ili kupromote wound healing or fracture healing. Kingine, maintain position. Mgonjwa katika nini, katika normal position, ile normal body alignment. Unaweza ukamsupporti ka kutumia support device, kwa mfano foot support na kadhalika. But also promote exercise, afanye active na passive nini exercise kitandani. Unaweza kutumia watu mafizio therapist wakaja pale wakamuona yule mgonjwa, wakamfanyia mazoezi na kuweza nini kumsaidia. Kingine, assess. You have to assess the patient. Hawa wagonjwa wako bedridden, anapata psychological impact. Anakuwa na wasiwasi, anaogopa, yuko immobile, hawezi kujitegemea mwenyewe. So asisi vitu vyote kama hivyo, umsaidie psychological support, pia umsaidie katika hizi activity of daily living, bedpan, bathing, washing na kadhalika. Kwa sababu amekaa kitandani muda mrefu, anaweza kuwa confused, anaweza kuwa disoriented, na akawa na some other behavior za mtu ambaye yuko nini confined katika kitanda muda mrefu. So jaribu kumsaidia na kufanya nini assessment kwa huyu mgonjwa. Comfort. Make sure mgonjwa wako yuko good comfort, anafanya bed making, anapata kitanda ambacho ni kizuri, kina special mattress, hakuna uchafu pale kwenye kitanda, anaweza sija kapa nini bed sores. So make sure kwamba huyu mgonjwa yuko nini katika kitanda kizuri, wrinkle free, kitanda ambacho hakina mikunjo, na kitanda ambacho kiko kikavu, hakina mikojo na kadhalika. Maximum self care initials. Huyu mgonjwa kama nilivyosema pale, hawezi kuoga, hawezi kula, hawezi kuvaa, hawezi kwenda chooni. Kwa hiyo msaidie, msaidie hizi kazi ambazo za nini, za bedridden, ili aweze kunini baadaye kufanya nini, kufuata self care activities.
Also maximum width with the tractions. So when you traction spare, we encourage patient to exercise, yafanye mazoezi ya joints na muscles kulingana na hali yake na kulingana na hali jinsi alivyo. Kwa hiyo hapo unaweza kutumia physiotherapist ukawaita wa kusaidia kufanya mazoezi kwa mgonjwa, lakini pia kama ni lazima ujue aina za mazoezi ambazo ni active na passive exercise. Infection. Anaweza kapata infections, anaweza kapata pneumonia, hypostatic pneumonia, anaweza kapata urinary tract infections kwa sababu akati kandanda pale muda mrefu, anaweza kapata bone infections, osteomyelitis kwa sababu kile chuma kimeingia pale na skin iko disrupted. So make sure kwamba unafanya dressing kwa kile kidonda, unafanya chest exercise, unafanya nani urinary bed pale na unamsafisha vizuri asije kapata infections. Okay, so that's about care of patient on skin tractions and skeletal tractions. So, whenever tractions are applied, counter tractions must be used to achieve effective tractions. Counter tractions is the force acting in the opposite directions. And there are two types of tractions, which are skin tractions and skeletal tractions. Skin breakdown is one of the common complications during the initial assessment. The nurse identifies sensitive fragile skin, or which is common in adults. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna aina mbili za tractions, kuna skin and skeletal tractions, na lazima nesi we muuguzi uangalie skin breakdown na vitu vingine ambavyo vinaweza vikamletea shida mgonjwa kwa nini katika tractions. But all in all, remember the principles of effective tractions. That's all about the care of patient on skin tractions and skeletal traction. Lastly, we have an assignment here. You have to define what is tractions, what is sprint. Also, you have to explain if 60 principles for effective tractions. Outline 10 complications of a patient on tractions. Describe nursing care for a patient with tractions. The due date of assignment is to be Saturday at 11 a.m. Again, do not forward it to on my Gmail account or my WhatsApp number. Send it to the Google Classroom. All the best, Kalaeri, asanteni sana.